السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. عباد الله، يقول الله تعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وقال تعالى: وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. Ndugu zangu katika imani, nitapenda katika khutba yetu ya leo kila mmoja kati yetu aizungumzie nafsi yake, kwa maana ajikague katika nafsi yake kwa kuyatazama maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ajitazame na yeye. Sisi ni wanadamu, tumeletwa katika ardhi hii, na kabla yetu walipita watu kama sisi, wakafanya walioyafanya. Wakati wao ulipoisha, waliondoka wakarudi kwa Mola wao. Kuna watu wana maelfu ya miaka wako chini ya ardhi, wanangojea siku ya hisabu. Kuna watu wana mamia ya miaka wako chini ya ardhi wanaisubiri siku ya hisabu. Kuna watu wana makumi ya miaka wako chini ya ardhi wanasubiri siku ya hisabu. Kuna watu wana miaka 10, 9, 7 au 8, 7, 6, 5, miaka 4, 3, 2, mwaka mmoja. Kuna watu wana miezi, kuna watu wana wiki kadhaa, kuna watu wana siku chache tu kabla ya kuingia Ramadhani, wamerudi kwa Mola wao, wanasubiri siku ya hisabu. Na sisi tuko katika safari hiyo. Tumeletwa hapa duniani na twafanya amali. Pengine tukaona mazuri yapo, lakini pia mabaya mengi yapo, na kila mmoja anaijua nafsi yake. Kabla ya kumtazama mwenzako na kumwelekezea kidole,
uwe unapata wasaa wa kuitazama nafsi yako na kuichunguza. Ni jambo gani linakutesa katika nafsi yako katika upande wa madhambi? Jambo gani hilo la kuhuzunisha, au jambo gani hilo ambalo unalitenda unaamini katika nafsi yako kwamba hili si la sawa, na kama utakufa na hali ya kuwa wewe unadumu kulifanya jambo hilo, wajiona wazi wazi kwamba mimi sitasalimika, watakiwa ulitazame jambo hilo. Nazungumza haya kutokana na msimu huu wa mwezi huu wenye baraka, ambao ni mwezi wa rahma wote, mwezi wa maghfira mwanzo mpaka mwisho, mwezi wa itqu minan nar, mwezi wa huruma. Allah subhanahu wa ta'ala hukithirisha huruma yake kwa waja, hukithirisha msamaha wake kwa waja. Hata wale walioandikiwa kwenda motoni pia Allah huwasamehe kwa wale ambao watatubu na wakarudi kwake. Wewe una kitu kinakusumbua, unafanya israfu katika madhambi makubwa makubwa na madogo madogo, ya siri na ya dhahir. Je, ushajiuliza katika nafsi yako kwamba lau kama mimi nitaondoka katika hali hii nitakwenda kumwambia nini Mola wangu? Israf katika madhambi tunayofanya. Madhambi ni mengi, hatuwezi kutaja moja baada ya jingine, lakini wewe ujue ule udhaifu wako, unaufidia vipi na unautumia vipi mwezi huu wa Ramadhani katika kulisafisha kosa hilo au doa hilo, Ramadhani ambayo kuna watu hawakuidiriki. Katika athari imekuja kwamba lau kama watu watafufuliwa katika makaburi yao waulizwe watamani nini, kuna watu watatamani, natamani mimi niidiriki tena Ramadhani. Wewe uko hai, uko hapa ulimwenguni, Ramadhani ndio hiyo iko mbele yako, unaitumia vipi katika kuyarekebisha yale uliyoyakosea? Kusema kwamba usikosee ni jambo muhali, kwa kuwa wewe ni mwanadamu. Unaweza kukosea makubwa na madogo, mpaka yale unayoyakatia tamaa kwamba kwa hili sasa hapana, siwezi, pengine ukapatwa na hilo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kujua kwamba wapo katika wanadamu wanaopatwa na hali hizo, akaleta msisitizo katika Qur'an, akimpa maelekezo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambie sisi, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru adh-dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ewe Muhammad, waambie enyi waja wangu ambao mmepetuka mpaka, mmefanya israfu katika kuziangamiza na kuziteketeza nafsi zenu kwa madhambi, mmevuka mpaka, yani mmefanya madhambi mpaka yamepetuka kiwango. Wako watu wa namna hiyo, mtu amefanya madhambi mpaka amekuwa sasa basi, yani ameshindikana huyo. Sasa waambie waja wa aina hiyo ambao wamefanya israfu kwenye nafsi zao, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa, msikate tamaa rehema za Allah jalla wa ala. Mkaona kwamba sisi hatusamehewi tena, hapa nilipofikia. Kuna watu, Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma anasema kuna watu walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika makafiri, katika washirikina. Hayo maneno unayosema Muhammad ni mazuri, lakini sisi tumefanya kadha kadha, mambo makubwa wakayataja. Tumefanya shirki sisi, na sisi tumeua, tukakithirisha kule kuua, tumeua mno. Jahiliya, katika wakati wa jahiliya watu walivuka mipaka. Mtu alikuwa akiua watoto wake aliowazaa mwenyewe, ana watoto 7, 8, 10. Sasa nitawalisha nini? Awaua, tafuta kama nijishimo ndio wafukie huko, au wapiga upanga wamaliza ndio wafukie huko. Mtoto kazi gani? Taabu tu, mara ukaumwa, mara siji yule. Watoto wa kike wanaona ni aibu kukaa nao, akizaliwa wa kike anakwenda kumfukia, jambo ambalo pengine kwa wakati wa sasa likawa ni jambo gumu au lafanya na muhali.
watu waliyafanya hayo, wakazini wakapituka mpaka katika hilo, wakanywa pombe wakapituka mpaka katika hilo, mpaka ikafikia mtu humuua ndugu yake kwa sababu ya pombe. Watu wamefanya mambo makubwa makubwa. Ikateremka aya hii, qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru adh-dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Waambie waja wangu wasikate tamaa na rehema za Allah. Wao wamefanya dhambi gani kubwa kiasi ambacho waona kwamba hiyo Allah hawezi kuisamehe? Ipi? Lakini mlango msamaha uko wazi maadamu pumzi yako ipo, wapumua wewe katika hali ya afya kabisa. Maadamu hali iko namna hii, mlango wa msamaha upo. Kwa nini usiitumie fursa hii sasa wewe kurudi kwa Mola wako na kutengeneza yale yaliyopita? Itumie fursa hii, kwa sababu ikikufutu fursa hii basi hutaipata tena. Usisubiri kuja kuombewa msamaha na watu kwamba watu wakutakie maghfira, wewe mwenyewe ulifanya nini? Usisubiri jambo hilo. Allah subhanahu wa ta'ala katika aliyosema kwamba watu wasisubiri an taqula nafsun ya hasrata ala ma faradtu fi jambillah. Isisubiri nafsi mpaka ikafika wakati mtu akawa anasema masikitiko ni yangu kwa vile nilivyozembea kwa upande wa Allah, wa in kuntu la minas sakhirin, na kwa hakika mimi nilikuwa ni katika wenye kufanya mzaha, mimi nilikuwa naona kama maskhara tu hivi. Nafsi isisubiri wakati huo wa kujuta. Fursa umepewa, itumie. Na wala umri wako na rika lako lisikuhadae ukajiona kwamba mimi bado, labda aya hii waambiwa wazee, au mimi kwa nini bwana, mimi na afya yangu bwana, pengine labda aya hii yaambiwa wagonjwa walio kitandani. La, usighurike na uhai wako na ujana wako na uzima wako na afya yako. Usisubiri wakati wa kusema na kujuta nafsi ya hasrata ala ma faradtu fi jambillah wa in kuntu la minas sakhirin. Usisubiri wakati huo. Au taqula law anna Allah hadani la kuntu minal muttaqin. Pia usisubiri wakati huo nafsi ikaje ikasema lau kwamba Allah angeniongoza mimi ningeongozwa mimi, basi ningekuwa ni katika wenye kumcha. Uongofu umekujia kama Allah anavyosema katika aya zinazofuata hapo mbele. Kadhalika nafsi isisubiri an taqula hina tara al'adhab. Isije nafsi ikangojea mpaka ikaje ikasema wakati itakapokuwa inaiona adhabu iko mbele yake, lau anna li karratan, natamani laiti ningelikuwa mimi nitapata fursa nyingine ya kurejea, fa akuna minal muhsinin, ili niwe ni katika wenye kutenda wema. Usisubiri wakati huo. Allah subhanahu wa ta'ala ashakutajia usingoje. Allah anasema bala, hapana, haiwezekani tena ukarejeshwa, haiwezekani ukapewa fursa nyingine, haiwezekani wewe ukarudi tena ukawa ni katika wenye kumcha Allah. Haiwezekani, kwa sababu qad ja'atka ayati fakadhabta biha wastakbarta wa kunta minal kafirin. Aya zetu zimekujia wewe, umesomewa aya juu ya mimbari wewe, umesomewa aya kwenye vipaza sauti wewe, umesikia kwenye redio wewe, umesikia kwenye kadha, umesikia mawaidha wewe, aya zimekujia wewe, lakini ukao umezikadhibisha, ukutaka kuzifanyia kazi aya zile, ukajiona mkubwa wewe, ukatakabbar, ukawa ni katika watu wenye kuzipinga wewe aya hizo. Hata kama ulimi wako haupingi, lakini hali yako inapinga, lisanu alhal, kwa sababu uendani na zile aya zinavyotaka. Sasa fursa umepewa, usisubiri dakika za mwisho ndio wataka kusema kwamba mimi nataka kurudi kwa Allah jalla wa ala. Wakati huo roho yako yatoka, wakiona kila kitu ulichokitanguliza. Nasallallahu lana wa lakum alafiyata wassalam. Alhamdulillahi rabbil alamin والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين.
وسلم تسليما كثيرا أما بعد. ndugu zangu waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa fursa hii ya kuishi hapa duniani, na katika fadhila zake akatuletea mtume sallallahu alaihi wasallam na akatuteremshia kitabu, tukabainishiwa yaliyomo ndani ya kitabu na yale aliyokuja nayo mtume sallallahu alaihi wasallam, na udhuru ukawa umeondoka. Basi yawe yale yaliyotufikia sisi ni mauidha ya kutosheleza, ya kutufanya sisi ni watu wa kuchukua tahadhari pale zinapotolewa tahadhari, watu wa kupupia katika kheri pale tunapohimizwa, na ni watu wa kubadilika kutoka kwenye hali mbaya kwenda katika hali nzuri. Mwanadamu ameumbiwa hali ya ghafla, kughafilika. Huwa anasahau na akaghafilika, akapatwa na mughafala, na shaitani huwa na tabia ya kuchochea na kuyapamba mambo. Kisha anapomuingiza mwanadamu katika mahali pabaya, shaitani humkalia mbali, mwanadamu anabaki na majuto. Aliye na akili ni yule ambaye kila anapokuwa ametenda au anapokaribia kutenda jambo ovu, basi humkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akarudi kwake. Na hao ndio wanomkatisha tamaa Iblis. Wafanya madhambi mara washtuka warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyotueleza Allah, waman ya'mal su'an au yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafurar rahima. Yoyote atakayetenda jambo ovu au atakayedhulumu nafsi yake, umetenda jambo baya kabisa, kabira min kabairu dhunub bali min almubiqat, umetenda madhambi ya kukuangamiza, lau kama wafa na dhambi hiyo waangamia wewe, au umeidhulumu nafsi yako kwa kufanya saghairu dhunub au kwa kuzembea katika jambo la taa. Wewe umeamrishwa ufanye ibada, uifanye kiuzembe, umeidhulumu nafsi yako. Basi yoyote atakayetenda uovu au atakayedhulumu nafsi yake, thumma yastaghfirillah, kisha akamuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, yajidillaha ghafurar rahima, atamkuta Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma. Kwa hiyo mlango huo tuko nao tumefungulia, lakini tufahamu pia pamoja na yote hayo, maasi yana athar katika maisha yetu, atharu dhunub. Zile nongo za madhambi zisipoondoka, basi zinamuathiri yule aliyefanya madhambi yale. Sasa zitakasi nongo hizo, na hii Ramadhani ni fursa. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Ad-Da'u wad-Dawa, maradhi na tiba, kataja maradhi kisha kataja tiba. Katika maneno aliyozungumza anasema, walil maasi min al-athar al-qabihati al-madhmuma والمضرة بالقلب والبدن والدنيا والآخرة ما لا يعلمه إلا الله. معصية yana athari mbaya, athari mbovu yenye kudhuru moyo, yenye kudhuru mwili, yenye kuidhuru dunia ya mtu, kwa kiasi ambacho hakuna anayekijua kiwango hicho isipokuwa Allah. Wewe zakaona umefanya tu ya maisha, lakini athari yake katika mwili wako, katika moyo wako na dunia yako na akhira yako, kiwango chake hakuna anayeweza kukadiria. Hasara yake ni kubwa sana. Usipojidiriki wewe na Allah akakudiriki na rahma yake, utakuwa ni katika walioangamia. Akataja baadhi ya athari mbaya za madhambi. Miongoni mwa hizo, wewe jiangalie katika moyo wako. Anasema wa minha, jambo la kwanza alilolitaja akasema wa minha hirmanul ilm, fa innal ilma nurun yaqdhifuhu Allahu fil qalb wal ma'siyatu tudfi'u dhalika an-nur. Kitu cha kwanza mtu anachonyimwa kwanza ni ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kitabu chake na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ilmu ya kuijua akhira, ilmu itakayokuongoza wewe na kukupa nuru, lipi ulifanye na lipi usilifanye kwa wakati gani. Elimu ile Allah subhanahu wa ta'ala anakunyima. Kila unapotaka kuingia waona mambo magumu za kuwapita tu,
Wewe pale unapopoona pagumu pamekukwaza, wenzako wapita kama vile hawajali, wapita tu. Nini? Allah amekunyima, amekukinga wewe kwa sababu ya athari ya madhambi. Kama hilo unalo, basi angalia kitu gani kinakutafuna huko ndani. Ni dhambi gani unaoifanya? Mbona mambo kwako wewe ni magumu? Wasema wa minha, jambo la pili, hirmanu rizqi, ni kunyimwa riziki. Wahangaika kweli kweli, tena wapata tabu, riziki kwako yaje kwa tabu, kila unaligusa halikai sawa. Kwa sababu imekuja katika hadithi, wa innal abda la yuhramu rizqu bidhambi yusibuhu, kwa hakika mwanadamu huenda akanyimwa riziki kwa sababu ya dhambi anayoifanya. Allah subhanahu wa ta'ala akamnyima riziki ile, ikawa ngumu kwake, akaitoa baraka kwa sababu ya dhambi. Wa minha, na katika athari ya hiyo madhambi akataja baadhi mingine, kama miongoni mwa hao ni alwahsha bainahu wa baina rabbih, mtu kuwa hapati raha, hasikii faraja kuwa yeye afanya jambo la Allah, akaka mdhukuru Allah, akawa anasikia ladha ya kumdhukuru Allah, ladha ya kusoma Qur'an, hapati yeye. Akiingia jambo la dini au na gumu, akisimama kwenye swala au na tabu, swala itakwisha saa ngapi? Yeye raha yake kwenye mambo ya kipuzi. Angalia nafsi yako, unajikuta vipi wewe unapofungua Qur'ani ukaisoma, na unapofungua simu ukatazama na ukaperuzi kwenye mitandao ya kijamii, wajikuta uko wapi wewe? Yani katika sehemu gani wewe anta amyal, unamili wapi zaidi, na nafsi yako inafutika zaidi wapi, kwenye taa au kwenye maasi? Wewe nimesema wewe uzungumze na nafsi yako, sijasema umwambie mtu mwingine. Wewe angalia nafsi yako kwa haya yanayozungumzwa. Katika miongoni mwa madhara ya maasi yanayopata mja ni taasiru umurihi alayhi, ni kufanywa uzito katika mambo yake juu yake. Fala yattajihu li amrin illa yajiduhu mughlaqan duna, halielekei jambo lolote isipokuwa atalikuta jambo lile limefungwa mbele yake. Ukianza mradi huu haui, ukifanya jambo hili haliwi, ukigusa hili halipo. Wenzako mbona wafanya? Kila unalofanya wewe, kila jambo utakalolifanya lina uzito kwako. Siku utakaoamua kulima ndio siku mwaka ambao mvua zitanyesha. Watu wamepata hasara kulikweli. Miaka yote watu walima, wavuna. Ukiingia wewe mvua hazinyeshi, watu wamepata hasara, matikiti yamekwenda na mafuriko, kadha. Athari za madhambi, itazame nafsi yako. Jambo jingine, wa mimi hasema dhulmatun yajiduha fi qalbihi haqiqatan, ni giza ambalo analikuta ndani ya moyo wake, hana nuru katika moyo wake, wala hajitambui yeye ni nani. Yeye yupo tu. Kuna watu wako namna, yeye yupo hajitambui kwa sababu moyo wake umekosa ile nuru. Wewe ule utambuzi kujitambua yeye ni nani, atakiwa afanye nini kwa wakati huu, afanye kipi chenye maslahi, yeye hana jambo hilo. Allah amemnyima. Kwa hiyo anakwenda pamoja na watu, idharihu mala haythu tamilu, upepo utakapovuma atavuma utakapoelekea. Watu wamekwenda hivi, atakwenda hivi, watu atapiga makelele, hana jambo lake yeye, kwa sababu moyo wake umejaa giza. Barana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Allah subhanahu wa ta'ala humpa adhabu hiyo. Wa minha, na katika miongoni mwa athari madhambi, anna almaasi yuhinu alqalba walbadan, ni kwamba maasi huwa yanaunyongesha moyo na mwili. Moyo wako unakuwa dhaifu kiimani, unakosa ushujaa na ujasiri kwa sababu ya maasi. Mwili wako kadhalika hauna nguvu ya taa. Pengine una nguvu ya kusukumana na watu tukumbea vitu, lakini huna nguvu ya taa. Utakuta mtu kabeba vyuma au kafanya kadha, ana nguvu kweli kweli, hamsimamishe kwenye kiyama, hamwache asimame usiku, hawezi. Haya, funga Ramadhani, atalegea kweli kweli. Wewe ulikuwa beba vyuma wewe, lakini ile nguvu ya taa na nguvu ya mwili haipo katika mambo ya kisawasawa. Wa minha hirmanu taa, na miongoni mwa athari za madhambi ni kunyimwa kufanya taa. Wa minha tuksaru al-umru wa tumhaqu barakatuh, umri ufupishwa
na inafutwa ile baraka yake. Amekaa ameishi hapa miaka 80 lakini hakuna lolote la maana ulifanyaje? Alitoka hapa nikaenda pale nikarudi pale akafa. Basi umeacha nini duniani? Hakuna alichokiacha. Amekula, amekunywa, hivi basi atakwenda haja, kadhi yake imeisha. Huyu bwana aliishi miaka 100 hapa kaacha athari gani? Labda mkafukue kwenye vyoo, lakini hakuna alichokiacha hapa ulimwenguni. Hana athari. Tukae miaka 20 na ngapi, tuangalie miaka 50. Huyu bwana aliishi miaka mingi, kitu gani cha maana alichokiacha hapa ulimwenguni? Hana. Ni kama vile ameishi siku moja, siku mbili. Sasa wewe na mtoto aliyezaliwa leo akafa leo, kuna tofauti gani katika kuimarisha ulimwengu? Lakini ile ni athari ya maasi na mengineo mengi ambayo al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ta'ala ameyataja kwenye kitabu chake Ad-Da'u wad-Dawa. Nimeyataja haya kama mfano ili tuweze kukaa na kutafakari hali tulizokuwa nazo sisi wenyewe na kitu gani tutakiwa tufanye. Wallahi hii fursa tulionayo sasa hivi, kuna mamilioni ya watu wanaililia fursa hii lau kama wangeipata, lakini hawapo tayari, washaondoka, wamekwenda kwenye sehemu nyingine. Wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun, mbele yao kuna barzakh mpaka siku ya kiyama, siku itakayofufuliwa. Sisi tuko hai, madhambi yetu ni mengi, tukosea usiku na mchana. Fursa tumepewa, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru adh-dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. قوموا إلى صلاتكم.